ongeza hela, vipi? Ongeza hela. Haitoshi, siwezi kufanya na wewe, ongeza. Hapo sawa. Ah, njoo tukate. Ah, wewe kondo ya nini mimi? Eh? Kondo ya nini? Sasa kuna msiba. Ah, wewe mimi sitaki, sitaki hiyo kondo. Wala kata kondo. Ah, tufanye hivi. Mimi nataka nikuue. Uniue? Eh, kwa nini uniue? Ah, hii kondo ya nini? Sasa kwa nini tutumie kondo? Ah, kondo ya nini bwana? Haina ladha bwana. Mimi nataka nikuue. Eh, unaniuaje sasa? Hapana, haiwezekani. Kondo ya zamani, hebu. Ah, kondo ya zamani wakati kondo mtatumia? Kwani mimi sasa utaki kondo? Acha ushamba bwana. Kwani wewe usiwe na utaki kondo? Kondo msasa ya nini? Eh? Nataka nikuue. Uniua sababu gani? Kwani anipe basi hela yangu. Hela ndio shaingia. Anipe basi hela kama nipo. Siwezi kukupa hela. Hela ikishaenda kwa mganga inarudi. Wewe nipe. Ah, hapana, tunatumia kondo. Tutatumia tutatumia kondo. Lazima tutumie kondo. Haiwezekani hivi. Njoo. Tutapiga kelele. Tutumie kondo. Tutumie kondo. Tutumie kondo.